Isabella, mhamasishaji na balozi wa utalii nchini Tanzania. Siku ya leo niko langoni kabisa mwa seminari kuu ya Peramiho ambayo iko chini ya Mtakatifu Agostino. Tutadabei na kuwaje. Sasa nimekuja hapa kwa ajili ya kuhamasisha utalii wa ndani, na huu ni utalii kwa maana ya utalii wa masuala ya kidini. So kama mtu anataka kujua historia ya seminari kuu ya Peramiho chini ya Mtakatifu Agostino, unaweza ukaja hapa Peramiho ukapata historia ya Mtakatifu Agustino, lakini pia na masuala mbalimbali ya seminari na masomo ambayo wanayatoa, lakini hasa ni seminari ya kuandaa wale wanafunzi ambao wanategemewa kuja kuwa mapadri. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho nitaendelea kuwaonyesha ni vile vivutio ambavyo vinapatikana katika maeneo haya ya seminari kuu ya Peramiho. Nimeendelea kusema sisi kama Watanzania tunao utajiri mkubwa sana wa kutosha sisi wenyewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuweza kuona hivyo vivutio. Kwa seminari kuu pekee yake yenyewe ni kivutio cha utalii. Kwa niko hapa nikiwahamasisha Watanzania wote kuja na kutembelea vivutio ambavyo vinapatikana seminari kuu ya Peramiho, lakini baada ya vivutio utapata kujua historia ya Mtakatifu Agustino, yeye ambaye ni mlezi wa seminari hii. Jina naitwa Padre Jerome Kamwa, ni mwalimu katika seminari kuu ya Peramiho kwa jina maarufu kabisa la Mtakatifu Agustino wa Hippo. Ndio msimamizi wa kituo chetu hiki cha malezi, lakini tunaita seminari kuu ambayo iko chini ya Baraza la Maaskofu Tanzania. Ziko seminari nyingi mbalimbali upande wa kaskazini, lakini kwa huku kusini tunayo hii hapa ya Kanisa Katoliki, hii ya Mtakatifu Agustino. Katika seminari hii ambayo imeanzishwa miaka mingi iliyopita, tangu miaka 1940 hivi, na historia inaonyesha kwamba ilihamishwa kutoka mahali pengine kuletwa hapa, tunachofundisha hapa ni masomo ya upadre. Vijana wanaosoma hapa sio mapadre bado, lakini wao watakuwa mapadre kwa ajili ya misionari katika nchi yetu ya Tanzania na mahali pengine nchi za nje. Tunazo faculties mbili, yani tunafundisha filosofia, na baada ya filosofia wataenda tena kusoma teolojia. Ni mahitaji rasmi ya malezi uweze ukapata upadre kama umesoma teolojia peke yake. Lazima uanze na filosofia. Sasa filosofia inakuwa ni msaidizi, uwezo mkubwa wa mang'amuzi, wa kufikiri kibinadamu, utakusaidia kuyajua ya Mungu, yani teolojia. Wa Latini wana msemo wao, wanasema philosophia ancilla theologia, maana yake inakuwa philosophy the servant of theology. Kwa hiyo leo tumetembelewa na ndugu zetu hawa, dada Isabella na grupu yake. Lengo kubwa ni kukuza utalii katika maeneo haya kusini mwa Tanzania, Ruvuma na maeneo mengine. Lakini pia tunamshukuru kwa sababu lengo lake amesema ataka kuvitembelea pia vituo vya misionari ambavyo vimefanya kazi ya maendeleo makubwa katika taifa letu, hususan hapo Peramiho. Abasia, tunayo abasia ya Mtakatifu Benedict, lakini tunayo maeneo mengi tu ya misionari kama Hanga na kadhalika. Yako maeneo mengi vivutio mbalimbali ambavyo vipo katika maeneo ya kanisa, na tukiyakuza haya kihistoria, tukawafundisha watu umuhimu wa utalii katika historia ya kanisa, lakini katika historia ya maendeleo, huwezi kuacha kugusa imani Katoliki, imani ya Kikristo.
kwa sababu imani ya Kikristo inamjenga mtu kiutu, lakini inamjenga mtu kiroho, lakini inamjenga mtu kielimu, lakini inamjenga mtu kichungaji. Kwa hiyo ndio maana sisi wa Katoliki tunasema kwamba kila mbatizwa ni misionari. Na sasa hivi ziko njia mbalimbali za kueneza umisionari, yani za kufanya umisionari, pamoja na vitabu, pamoja na televisheni, lakini hata katika sekta mbalimbali. Utalii ukitumika vizuri unakuwa pia ni mhimili ambao unatangaza, unamtangaza Kristo. Ndio maana tumeona maeneo mbalimbali, makanisa, tumeona historia ya wamisionari na hali kadhalika. Kwa hiyo tunawalika wa Tanzania wenzetu popote pale walipo, lakini si wa Tanzania peke yake, hata wageni kutoka nchi mbalimbali, basi wakaribie katika maeneo yetu ya kusini, yani Ruvuma, lakini pia wasiache kutembelea vivutio vyetu ambavyo tunavyo vya kihistoria kama abasia hii maarufu ya Peramiho ya miaka mingi tangu 1800 na kitu, lakini pia na seminari ni kwetu hapa na yale ambayo yote ambayo yanatolewa. Basi tunashukuru sana, asanteni sana na karibisha sana, na shukrani zangu sana sana kwa Isabella, dada Isabella wa utalii wake anaonyesha, anajita ni mzalendo wa kusini, lakini mzalendo wa Tanzania, lakini pia anaita ni balozi wa huku kusini. Asante sana, shukrani.